Boy Mosha Santos, and welcome again to my YouTube channel. Thank you for subscribing. Sante kwa hiyo support manze. And today we are here again to discuss about the finance bill of 2024. Na leo tuna discuss about ile protest ilifanyika Tuesday na Thursday, but Tuesday ndo ilikuwa mbaya zaidi. So we are discussing about hizo vitu zenye uliona huko, kuna zenye zilikubamba ama kuna vitu zenye zilikuudhi, ama point to note, uli note nini sana sana, ama ni nini tunaweza fanya at least hiyo kitu ikue kitu tunaweza jaribu kusikika sana, hizo ma rights zetu tunaweza sikika sana. So tunaweza anza na our brother here, Mr. Luzila Manze. Yeah, my brother, we love you, we do love you. So hebu points zako zinaweza kuwa gani kama gani hivi, ama wewe una support hii kitu bado? Ni vile nikuuliza, unajua vile umepiga suti ile unaonekana uko na pesa ba. Sawa. So nikaweza sema kuhusu your finance nini, finance bill demonstration ya Tuesday. So far haikuwa nzuri, but at least your course ilionekana, unaona, like watu wameanza kunini sasa. Watu wana notice sasa, tunaenda for a change sasa. Unaona, na tukiendelea tu hivi, tunaendelea mpaka sasa maleaders wetu waone hizo tunataka change sasa, na tunataka change yenye itakusaidia in the future. Yeah, so hivyo naweza sema. Sasa tushasikia point ya kwanza, unaweza comment hapo chini manzi, useme what's your take about his point. So acha tuende kwa Austin hapa. Saseni, mi kile naweza sema about hii finance bill, mi si support. Inaumiza sisi wananchi wadogo, inatunyanyasa, inatulipisha tax zenye hatuna pesa ya kulipa. Tunataka tulipe tax, jobs za kulipa hiyo tax iko wapi? Hakuna jobs. Sisi tunataka change kwa country, tunataka vitu zi happen kwa country. Sisi tunalipa tax kila saa, lakini hakuna kitu ina change, hakuna kitu ina happen. Tunashukuru sana kwa hizo points zako manzi Austin. Kwanza hiyo point ya mambo na job hiyo, kwanza inatusuppress sana, inatuumiza sana juu sisi hatuna job huko na wanataka tulipe tax. Yani sisi watu wa chini, wananchi wa chini, hao common mwananchi utalipa aje tax? Na pande maybe unaingiza tuzo hiyo, umekazana sana na unashindana na msi yako huko juu mwenye anaingiza almost 100,000 na bado hadi zaidi, na bado kuna kanini hapo, kawizi fulani pia kamefanyika. Naona si poa. Hata nashukuru hiyo protestant, we were there na tulishuhudia kila kitu na tulibambika sana kujuu, because it's our right. Sijui ni article 102 ama ni article 302 hiyo yenye inasema tuko na hiyo right ya kufanya hiyo protest, na tusivamiwe na wanajeshi ama kitu yenye inaweza kufanya ituumize ama tupigwe. Si bidhi uliona hiyo wasivil wamewekwa chini nini, wacha hiyo ni point ingine, wacha tusi nini. Kwanza acha kijana wetu hapa anaitwa Wilson Karanja, ni msee ame specialize kwa hiyo mambo na law kidogo, acha tumsikie. Kwa majina, nimeshasikia majina zangu. So mimi naweza sema kenye ni learn from your demonstration. And your demonstration, there is no demonstration without demon. Bana, vijana enye naweza sema tuli watu walitoa inichangwa the dark side. Dark side. Lakini bana ilikuwa fiti. It was above my expectations. Inaonekana hiyo nguvu tu yenye tunakuanga tunayo online, inaonekana hiyo nguvu pia tuko nayo physical. Nafai endelea hiyo.
tunashukuru mchambuaji wetu. Simona anajua jua mambo hapa. Amechambua kuchambua. Kidogo kije. Toka hapo. Oya, toka hapo. Tuna tshake mambo gani? Ndio. Sawa, enda huko. Tuendelee tu. Sorry for the inconvenience caused. Tunaomba mtusamee kidogo, kulikuwa na mambo kidogo hapa. So tumerudi. Haya. Sawa, tumesikia hizo mapoints zenu na manze zote ni relevant na unaweza relate nini? Mambo na kufight for our rights, hiyo ni kitu yenye tunafaa daily on our daily basis. Yaani si eti ni kitu tunaombwa. Sisi ndo tuliajiri hao wase wako huko juu bana. Tuko na right, tuliamka Mangore kuwavotia bana. So vijana wenye hata kuvote manze, hata kama mzaya atatoka 2027 tuamke tu Mangware tumtoe hapo. Haya, so kuna hii swali sasa ya pili. Swali ya pili ni hizo live zenye uliona zilitekiwa na enforcement yetu ya Kenya, muliona ni relevant ama ni kitu ifai kabisa? What's your take, Ludi? Ulionaje hiyo kitu? Ilikubamba kweli? Hata kama kuna vile wangifaa ufanye hivyo, hiyo kitu inafaa kweli? Okay. Azi, kwa kwanza naweza sema ni Kenya hao watu walifanya na jeshi au polisi Kenya vile aliua watu. Haifai kuwa hivyo. Unaona? Hata kama waliingia kwa parliament, haifai kutumia nini ati sniper aende ashoot watu ama kile incident ya Githurai. Ati juu meka atijui kafu ya nini, ati by six, hakuna mtu anafaa kwa kwanzia ama kitu kaa hiyo. Ufai kushoot watu kwa sababu ujo ametoka kuprotest, unaona. Wameenda kufight mkunini, kupigania haki zao, wakachoka, wakarudi home, unaona. Wakingoja the next demonstration sasa, unaona. So kianza sama tu ni hawa tu, wanyo walidedi tu, as in, wafanywe tu justice, unaona. Ndio sasa souls zao zirest in peace, unaona. Wakijua tu, like nini vita yao walipigania wakaweza wakamaliza tu pali waliweza, alafu wakatuachia tu sana tuendelee kuwapigania, unaona. So Kenya inaweza sema tu nao polisi ndoa nini ufanywe justice nini washikwe ama tukayo, like hizo ma crimes isiende ati hivyo. Nashukuru mazee kwa hiyo mambo. Naona unasikia ka uchungu fulani. Mazee. So na wewe Austin unaonaje after sasa tumefanya hizo vitu wasio kabedi dedi vile sa president akaongea, ili take yani lives kama ni kama 200 ama ni ngapi ndo yeye aongee, unaonaje kwa hiyo kitu? First off, rest in peace to our watu. Those are fallen soldiers. Hawako wanafaa ku lose their lives. Hii kitu haiko inafaa kufika huko kwote, to the point that watu wanakufa ndio waone ati kuna change inafaa ku happen. Hii haifai. Like hii kitu mngeanza kusikiza tu watu mapema, mnge avoid yote. Hizo maisha zilipotezwa haikuwa fiti. Na polisi, akona venye unaweza niambia polisi anatumia live bullets ako right na against mtu mwenye ana protest. Adikwe, tuseme yes, mnasema protest zinafaa kufikisha ni walisema 5:30 jioni. Kaniko 6 inje, 7 inje, haijalishi. Haufai kutumia live bullets ati ndio kustop protest. Tumia rubber bullets, tumia tear gas, tumia hii maji inakuanga ya pilipili, hiyo maji tumia hizo zote. Live bullets is a no. Hii fai. Mina zisema hizo vifo, kuna vifo na kuna bado watu wenye walikuanga injured, hiyo ni very saddening sababu hao ni watu waasi. Na tena hawa wenye walidedi, yani hiyo ni kama investment ya msee.
najonga mtu yana kwanga investment ya msi. Kama we msi mwenye ni 20 sai, uneza pata masaki ametumia over 1 million kumraise. Msi yo ni investment ya msi, unayangusha tuna siku moja. Na hizo mambo za tiagas, kwanza kuna clip ingine nilikuanga naona. Kuna sanse mwenye alikuwa na shoot tiagas. Karibu tuna msi, yani tiagas hapo tu. Karibu hata ashute kwa usi wa mtu. Sababu wako na ma resources, wana misuse resources. Hizo ni pesa zinye zingetumia kwa ajiri mavijana. Na pia mineza sema enyewe hawa nyalibiwa vitu si fiti, but wo inapanga na cost tu, so itabidi tu ameizi. Tukienda kumalizia, kuna speech fulani Orezo alitoa hiyo siku ya Tuesday sasa after hizo ma demonstration. Alafu after sasa ameona kumeharibika, tena akakuja ka nini speech yake. Unaona hiyo ni kitu walipanga ama ni kitu walisema ukweli? After hiyo speech alisema ilikuwa on Friday ama ilikuwa li? Wednesday. Ulionaje hiyo speech, ilikuwa ukweli ama ni ile tu alikuwa amepanga, ama unaona advice yake ndo alikuwa mbaya? Okay, kinyo naweza sema tu nini, hiyo speech yake ukweli ilikuwa Tuesday usiku. Hiyo yake ilikuwa ukweli. Hiyo Tuesday usiku ilikuwa ukweli. Hiyo siwezi kataa. Hiyo Wednesday ilikuwa uongo. Hiyo naweza sema. Mbona udanganya watu ati utafanya hivi na hivi na utafanya, unaona? Kitu nzuri tu ni utusikize na binsi sincere manze, unaona? Hadi Yesu alipendwa na watu juu alikuwa anaongea ukweli, unaona? Kaa kuna uongo, toyo uongo, kwa sababu hakuna kitu mbaya kaa kupromise mtu atutamfanyia hivi na already ameumia, unaona? Kaa ameumia, mwambie umeumia, lakini usijali, nitakusaidia upone, unaona? Yeah. So naweza sema tu akuwe tu sincere, tusikize hii story isha tu, asiweke roho yake ngumu akidhani ati tutachoka. Unaona, the war is far from over. Tutaendelea mpaka tusikize na haijalishi hata tutachukua miezi ngapi ama miaka ngapi, but we want a better future for this country. Tunataka ku eradicate kila kitu yenye imetupull back. Unaona, hizo miaka zote yenye tumeona tukiteswa na past people, past politicians, the same wana make the same mistakes, kutu promise atafanya hivi, lakini instead wanaenda wanafanya the opposite. Tumechoka na hiyo. Tunataka a better Kenya, a better future for our people. Na sita nini, sita Mr. Choka, utapatana Tuesday maandamano. Concerning your speech yenye alisema on Tuesday, hiyo speech yake ilikuwa fupi sana. Okay, wala ilikuwa fupi sana. Mi nilikaa hivi, ilianza tu hivi, nikasema ati hebu acha nifanye tu 1-2 before anze sasa kuongea vizuri, nitakuja nisikilize. Ay, by the time namaliza, ashamaliza pia yeye. Kwa like, ay, hadi ajasema kitu. Alafu sasa on Wednesday ndo alikuja akasema, what he said on Wednesday, Mr. Danganya, sikusikia. Sikusikiliza. John Lejua do this. Si kubaya, but hapana. Konsani, kulingana na vitu niliona baadaye, ilikuwa ni uongo tu. Hizi uongo za politicians wanatuambianga oh this oh that. Alafu ukiingia into that office, that power that yenye ulikuwa unataka, hakuna kitu unafanya. Hakuna change ina happen. Kwa hiyo watu ulikuwa umepromise jobs, watu ulikuwa umepromise ati nitawajengia hii, nitawafanyia hii, hakuna. Tutatenga bilioni ngapi? Bako. Utafanya computer. Bako. Jabanist tu hapa. Jabanist.
Mnaweza sema hiyo speech, mi nafeel ni kama hawa see walikuwa pushed to the corner, ndio akaanza kusema waliona, yani tough, kama inatangwaje, tough times call for desperate measures, desperate times call for desperate measures. Yani ni ile tu unafanya tu vitu tu kufurahisha watu, nasi hatuwezi furahia. Sisi tuko na uzuni, sisi tunataka kukula, ndio sasa hiyo furahi kuja baadaye. So mimi naweza sema hiyo mambo ya speech nilisikiza, nikasikia Urezo anasema hapo mambo ati sijui ati hata sign hiyo kitu, ndio ni fiti, but yani iligharamia vitu nyingi sana. Na tena hiyo mimi kwanza natetea hiyo mambo ya education sector, niliona ime allocate to less compared na last year. So hiyo dishin account, hiyo mambo yenye sakaja leta juzi, hata ameleta tu juzi na ndio inataka tena kutolewa, sababu ana funds enough za kulisha watoto, na hao ni watu wa ghetto. So hiyo mambo wafikirie, tunahitaji hiyo step, bado ni poa, but bado tunahitaji, tuko na bado a long way to go. So fanya mambo mengi. Hata naweza guzia hapo kwa agriculture. Tangu wapewe hiyo power, rais kwa study alisema sijui hata nini mambo na agriculture, hiyo siku ya kuapishwa. Sasa hiyo mambo, alafu tena anakuja anaanza tena kutudanganya, sijui eti atajaribu. How comes tunatoa vitu majuu hata tudhipike yenyewe? Inatoka nini? Hatuwezi tengenezea huku. Shameful yani. Hiyo kitu ni mbaya sana, eh. Alafu hii kudanganya. Kwanza hii mambo na MP, hii kusema kuvote yes, unaonaje kwa hiyo? Kwanza especially our MP, hatuwezi mdanganya Karauri. Huko Kasarani, unajua anafikiria ni kama kila mse anakuaga kaa tu yeye na tuna nini huku. Unajua yeye alisema yes ndo anini hizo masport pesa yake, a defend si nini kwa tax sana, si ndio? Unaonaje sasa, nauliza kwa hiyo mambo kwa MP baadhi yao wenye walivote yes, unaona ni kulazimishwa ile lazimishwa tena, ama ni si ilikuwa secondary ama third reading? Uliona walilazimishwa ama ni ilikuwa ni hao tu kujitakia? Inaweza sema wengi wao walichagua yes, si ya kujitakia. Maybe walinunuliwa ama maybe wanakanjwa kitu hapo baadaye, unaona. Mimi sijui huko ndani kwa aje, but okay, yona MP wako anavutia yes, jua tu hana nini, ajali kuhusu maslahi yako, unaona, kwa sababu MP mwenye anajua vile watu wao wako na anajua vile finance bill iko, anajua afai kuvote yes, unaona. Unafaa reject the finance bill, kwa sababu yetu nafai inini, hata siku tenzo itolewa yote, watengeze kitu ingine fresh, kwa sababu hakuna kitu inasaidia hapo. By the way, kwa hiyo mata ya kureject, kuna vile according to law hiyo kitu, president wa particular state fulani aki withdraw within 21 days, hiyo kitu inapitaga automatically according to law. Unaona? Sasa hapo alichezea lakini ni sawa. Juu angifaa aseme ame reject hiyo kitu ianze mpya. Waende wachambue, waache mambo mengi. So stino unaonaje kwa hiyo nini ya vote yes na hao? No. Mimi naweza sema ni kujitakia juu wenye walikuwa nasema wamevote yes, walivote yes juu walisema ati kuna pesa inatoka hapo baadaye, like sini e finance bill actually ni ndio pesa za IMF zitoke. Pesa za IMF nazo zinakuja na cost, obviously hamwezi toa pesa tu hivyo, deni yenu ni kubwa sana, so kuna vitu lazima mfanye ndio kugarantee that hii pesa mtarudisha. So hizi tax zenye zinapandishwa huko, ma vitu zenye zina
zimeinkludiwa kwa hiyo finance bill ni ndio hii pesa ya IMF itoke. So njua wanasema wati wanataka hiyo pesa itoke ndio waendeleze hii na hii, hii na hii. Walivote yes, but hata kama inatoka si lazima sisi ndo tunagaramika, sio nyinyi. Nyinyi wenye mmevote yes, nyinyi hamta feel, nyinyi hamui feel. Niko very sure kuna a lot of MPs hawajui bei ya mkate, hawajui bei ya unga. Sisi mwananchi mdogo, sisi ndo mnatutesa, mnatutax hivi pesa yote na hatuna hii pesa bwana. Reject the finance bill. Hey, mneza sema point yangu about your MPs ku kind of ku lean your side ya ku support na watu waka, na mchango aje wananchi wako, yani ni kama mchango aje divided loyalty, watu wenye una represent wanakata na wewe kuna nakubali. So mnaweza sema ni kama tu mambo tu ya kanisa. Yaani ukiwa kanisa utataka watu wakuone umeokoka. Lakini watu wengine hawako hiyo side. So ni hivyo tu. Naweza sema pia kwa mtongo wazi. Kwa hiyo mambo ya finance bill. Ilikuanga mimi najua ilikuanga wanataka kuendeleza hii climate conservation, yani mambo ya jua saa zingine inapotea, inakuwa nyingi, inazidi. So ndio wanataka, ndio alikamna hiyo implementation ya kupanda mti, kupanda 15 billion trees. Lakini sasa unapata mti anapanda mti na hata imwagilie maji, so hata hapo impact ni gani? Mnaweka mpaka siku ya kupanda mti. Kama kuna siku ya kupanda mti, basi kuna faka kuwa na duration pia ya kuziwota na kukwange na hiyo hamasisho. Machannels za TV zinafaa kuwa zina advertise, zinakumbusha watu kumwagilia maji, sababu unapata watu wengine wazee ndio wako na land lakini hawakumbuki kumwagilia hizo vitu zao maji, na tunahitaji efforts kila mtu. Asante kwa hizo manini mapoints manze. Huyu ni mchambuzi mzuri sana, Wilson Karanja. Unaweza mfuata hapo kwa mneti usikize nini zake, na tuko na wengine hapo. Kuna mwingine anaitwa Lodni nani? Mushiri Austin Kagema hapa. Si wote tume come together tuone vile hii mambo tunaweza saidia, at least kuongea tusikike hata kidogo. Si lazima maandamano, lakini Tuesday tuko hapo. Tuesday lazima tutokee, au sio? Kabisa. Tuesday ni holiday, si ndio? Hatuendi mahali, tunatokea at least tutengeneze future watu wetu manze. Si tunaweza nini saa hii, lakini future watoto wetu wataishi kukumbuka tuliwatengenezea. Tunashukuru kwa hii time yenye umetusikiza pia. Mungu awa bless, muendelee ku subscribe na kuendelea ku view. Vitu mzuri zinakaa, tutakuwa na madakiuma manini zitakuwa. Si ama aje, mnaonaje sasa tutengeneze hiyo kitu? tukishamalizana na hizi nini, tuone tumesikika kiasi. Vitu podcast mingi zinakaa, si ndio? Tunashukuru Mungu, ni vile masaa imeenda sana na kuna watu hapo wanataka tu excuse kidogo, wako na ma appointment hapa na wasichana, si appointment za job. So food for that. Nani aseme? Sema tafakari ya babu. Food for thought. Okay, mimi siwezi sema kuhusu food for thought, but naweza sema tu usiachilie mtu akunyanyase, na unaweza nini? Unaweza avoid hiyo kitu, unaona? Okay, ukiona nini tu unafinyiliwa tu speak up, useme hii si poa.
kwa sababu change is for good, unaona. Usiposema hakuna mtu atakusemea, unaona. Hivyo ndo naweza sema. Nashukuru. Ama kuna nini mnaweza ongezea nyinyi? Mko sawa? William, mchambu. Mnaweza sema